Champagne, ndabugize mutamu. Meze neza. Meze bien. Amakuru mise. Zogenda neza cyane. Bacha changa fanga zikunda zinene kuba cyaki dogo tu zieneme. Nazani isemene itaisha na myona. Gari atuja. Kumbalida. Chang. Shalala. Ngumi ngumi. Sawa. Naweza kuuliza maswali mazito. Nilikielewa sasa kama kwa ile page yangu ya Instagram. Sio wote mimi wana nifollow ndio wananipendaka. Kwa hiyo kwa mtu mtu anataka kufollow tu anakia pale na kachunga kakiposti nikatukane. Umechukua tofauti. Imefika mbali mpaka wasanii wameanza kuingilia. Black Jack akasema ah haiwezekani msanii hajui atakutembeza hata akili. Ni wajinga ba. Basically ni wajinga. Najua mziki unashinda. Champagne lakini si wewe mwenyewe kama Smile hivi ni uhuru naye katupia turufu. I'm going to go to the farm. Na bisema hapa aendelea kuongea byangu. Ndapiga simu kule kwa polisi ya Mayoti. Akitatu ingiliane mu maisha. Ndamuingilia mu maisha bien. Atakia hapa sasa. Oh unaona unaona. Apime tena kuongea ho aende poster tu abrof. Ndapiga simu kwa polisi. Inafanya kazi yake. Sawa. Huko mtu mwaiko kule. Alibadanganya. Ah nataka kufahamu. 20 kwa Kiingereza ni ngapi? 20 kwa Kiingereza. Chunga. 20 ndio this. Chunga kwanza. Chunga. Sivyo kwanza. Chunga. 10 ndio this. 10 ndio this. 10 ndio 20. My God. Wala jamaa mimi nakushukuru sana mzee baba. Sivyo kwanza. Mchichi pale. Wewe ni ngapi? 20 ni ngapi? 20. Ile nilisema mbele njoo. One two, wakunzi ba Isaac TV. Amahoro Imana bane namwe nkuri ndizera neza yuko merewe neza aho muri hose muje muri mu byose. Merci beaucoup kuri umaze kugira subscribe channel ni yindi nyene ni Isaac TV. Ni TV yonyene ihaga iri kwiyagurugeza kwa makuru atandukanye. Murambabarira je santé njye nimeze neza murabona namaso yuko bana ni noma kabisa bana. Ndagwa ya maso ariko kubera ndabakunda n'ukuri ndabitangira mvuga ati homba homboka uko nyene ariko tukagerageza yuko ndabashikiza makuru meza mashaka kwiza tuno musi nicaye sinashimye yuko mvumbura ko nashaka kuvumbura ariko mukorera ko bigakomera ariko nashimye yuko tuyaga na murondere twicare hantu tuyage fresh hari mu kibenga benshi arakunda kumbwira ati mvuge aho turi location y'uno musi turi mu kibenga naje kurondera umuririmbyi Mr Champagne benshi baramuzi Mr Champagne ari ibintu byinshi bigora muvugwa ko Silver stories kuzira mvuga ko Mr Champagne ni nyinshi meze ko ari numuririmbyi wa mbere mu Burundi ariko akora cyane kuri social media ariko akinisha social media cyane kuburyo abafan rero batangiye kumutahura ah Mr Champagne kera kuva kera abafan bamutahura cyane bureka reka ndeka kubateza n'izinagiye Mr Champagne Champagne so Mr Champagne mize bari kwa fan ni kuri Okay. So, I'm going to go to Mr. Champagne. Champagne, you're going to go to the time. I'm going to go to the time. I'm going to go to the time. Champagne, you're going to go to the time. I'm going to go to the time. Champagne, you're going to go to the time. Yeah. Papa, mama. Mère Shakufa, ya pole ndiye santi mzee yana mzee anaishi Congo Bukavu. Ah okay, sawa. Ngaha buja ro bakwane ngaha buju bakwane Bujumbura tunje mu Kiswahili wose no Kiswahili Kiswahili Rwanda, Uganda. Sasa. Yeah, c'est la vie. Non, on est intéressé par tout bakiana tout ku YouTube champagne le fait intéressé. Bote manenda ke fo baone. Yeah, ça va. Fibidi basikie, ba yo champagne ko ngia ni. Ko ngia tout gars. Sasa, so mbaya.
Okay, champagne kwanza hongera. Umetoa song moja kali sana. Yeah, kizunguzungu. Asante sana. Ina trend baba. Mara ya kwanza mimi naona una audio inatoka alafu inapokelewa kwa ukubwa wa namna hii. Yeah, unajua ni juu muziki yenye watu walikuwa wanawazia kama siwezi nikafanya muziki wa hivi. Muziki moja hivi wa slow rumba, style ya rumba, muziki ya mistezi aziza za bafali popo. Unajua mimi niko na style yangu. Mm-hmm. Nafanyaka afro. Mm-hmm. Afro décalé. Mhm. Muziki niko showman. Mm-hmm. Sasa hizo style, mm-hmm, kuna watu wanawazia champagne hawezi weza zile style. Sasa sipendaki kuzifanya juu sio style zangu. Okay. Me, na kia jikuta ke mubafana, bafani. Kuko bafani minao wanapenda ba miziki za kutulia. Mm. Ifo kuzifanya sometime bajiretruve. Na tena mini ilifanya vile juu kuprove bale venye wanaonaka wanaindaka biko wanasema genyo champagne isi akafanya hiyo style. Mm. Na bonesha kama niko kapable kuifanya mix sio style yangu nyuma na sifanyagi. Okay, yeah. Nice. Ndo maana. Sawa, Mr. Champagne kuna story nyingi zinakuongelea mzee baba. Yeah. Tuanzie wapi, tuelekee wapi? Lakini amna shida, tutajitahidi moja kwa moja, moja baada ya nyingine. Mm. Sawa. Tuanzie skendo ya gari. Baba unachangisha gari. Inakuwa vipi? Hii washakuhoji sana, lakini haitakuwa vibaya kama na sisi tukipitisha kidogo. Tuiki sawa. Inakuwaje unaomba gari mashabiki? Inakuwaje una haikutia aibu? Kwanza hii fikra imekuja vipi? Nani? Ili wazo. Mimi niko mtu wa watu. Okay. Napendwa na watu. Kisha niko msanii ambaye najiaminia. Mm-hmm. Najiaminia parce que najua bafana wangu. Mm-hmm. Na bayua gisi biko. Mm-hmm. Ishi na watu na ubajue. Mm-hmm. Bafana wangu mimi ni kama familia yangu. Mm-hmm. Unaona kama taba fana kama familia yangu jua nini? Mm-hmm. Juu faneko tayari kunitetea munjia yote. Fana wangu anaweza kupigana juu yangu. Fana wangu hawezi penda skipi kwa nitukana nafasi na iko pale siri plus. Mm-hmm. Sasa kwa nini mimi nabalomba gari? Mm-hmm. Ni kama zawadi. Mm-hmm. Enyewe wananipatia. Mm-hmm. Ya kuonesha kwamba wananipendaga. Mm-hmm. Sio kila msanii anaweza kalomba bafana muniuzie gari. Mm-hmm. Na babifanye. Mm-hmm. Najua kuna wasanii wengi watasema. Mm-hmm. Siwezi. Mm-hmm. Ndiyo uwezi. Mm-hmm. Lakini wakikupatia utakatala. Unasikia? Okay. Ndiyo uwezi. Lakini wakikupatia utakatala. Unasikia? Yeah. Mm-hmm. Hakuna mwana katala kupewa. Mm-hmm. Kila mtu iko tayari kupewa. Sasa mm-hmm, ni kitu gani kenye mimi namaanisha pale? Mm-hmm. Mumaisha tuwe tunajishusha. Mm-hmm. Onesha kweli mbele ya watu. Mm-hmm. Tusijifanye watu ba hatari na tuko ba hatari. Mm-hmm. Batu ndio wanasaidia naga. Mm-hmm. Na Trump. Mm-hmm. President wa États-Unis, puissance mondiale. Mm-hmm. Mbele ya kuwe pale president wa États-Unis. Mm-hmm. Alilomba msaada kwa watu wa mvote. Sawa. Unanifuata? Sawa. Chine, nani Itali. Mm-hmm. Balikuwa na problem juu ya corona, watu walikufa sana. Mm. Balomba msaada wapi? Chine. Mm. France ilomba msaada ya mamaske wapi? Chine. Mm. Ndio ma pays ko puissance. Me balomba msaada. Champagne mtu mwa bure. Niko mtu mwa bure. Mm. Nilizaliwa gisi bengine balizaliwa. Mm-hmm. Nitakufa gisi bengine banakufaka. Mm-hmm. Nitazikwa ndageuka budongo. Mm. Pourquoi nibaki najifanya wa danger mu? Ni najivuna. No, jishushe. Mm. Watu wakupandishe. Okay. Nasikia, ndio maisha ya dunia. Mm. Nikuwe star, nikuwe na jina. Ifo nijue kama wale batu wenye wananipendaka ndio wananifanya nikuwe gisi niko. Saa. Na wale bafana ndio wenye watanipatia hiyo gari. Nice. Unasikia? Okay. Parce que ni jasho yangu. Mm-hmm. Wananipenda kupitia kazi yangu. Mm. Na balomba kado munisaidie. Niko na franga autant sienezi. Mm. Muniongezee. Mm-hmm. Bafali wote wanabamba msaada. Mm. Okay, sawa. Nani Davido. Mm-hmm. Alikuwa na projet yake moi alikuwa na prepare. Bien alikuwa prepare kufanya. Sasa alienda lomba Samuel Eto msaada. Mm. C'est normal. Mm-hmm. Mais koko ba artiste wengine il faut kubafungula hapa. Sawa. Aba yako mala hapa. Nice. Ndio unabatendelea kushuka chini. Mm-hmm. Abatendelea ka mbele. Mimi niko na vitesse kabisa. Ya unaonaka velo gisi una vitesse ya velo. Hey. Sa mi vitesse yangu sio ya velo. Mm-hmm. Maana beko ba artiste biko natembelea ku velo. Mm-hmm. Vitesse na to. Mm-hmm. Example. Mm-hmm. Ko ba artiste biko natembelea ku velo. Asa mi sina vitesse ya velo. Mm-hmm. Mimi niko na vitesse ya Lamborghini. Mm-hmm.
Kizazi sana. Yeah. Shapanyi, inaonekana kwamba ulisoma mashabiki wako, uliwasoma kwa wachora, ukaona wanataka nini, hawataki nini, nitadeal nao vipi, nitateka vipi roho zao. Na hili niseme asilimia fulani umefaulu kwalo, kwa sababu kitazama mashabiki wengi sasa hivi wanakuelewa. Na wale ambao walikuwa hata waelewa muziki wako sasa hivi wamekuwa wanakuwa na shahua sana kutaka kujua muziki wako. Yeah. Champagne, umetangaza kununuliwa gari. Nahitaji mnichangi ninunue gari. Yeah. Ulikuwa na pesa za kwako? Ndio kaomba wakuongezee. Ya, nilikuwa na pesa za usuka luma msaada una kidogo. Uh-huh. Lazima maoni je yote yenye nalombaka inalombaka financement. Uh-huh. Ifo kwanza bakwe na yabo kidogo ya kwanza onesha mwanzo wa nguvu wabo. Mm-hmm. Shema kia pata sana ufinancement. Nimepata comment moja hivi. Sasa tutaamini vipi kama ana kidogo hicho kwanza anacho? Tutaamini vipi? Pesa yangu? Tutaamini vipi kama zipo kwanza hicho? Ah, kama taamini hai. Eh, maana kwa nataka nikaante video nizo kishafanya nini sasa? No mafana yangu mimi ananiaminia. Niko na confiance na mimi parce que gyote mimi nasemaka na bifanyaga. Sawa. Ngaka nishabambia niko na fanga uta. Uh-huh. Bachange. Uh-huh. Bacha changa fanga ziko ndazi naenea kwa bakia kidogo tu zienee me. Nadhani hii semena itaisha tamiona. Gari atuja. Chung! Kubadida. Chung! Ayayaya. Shalala! Ngumi yungumi. Sawa. Champagne, lakini hii sala la gari limeleta matatizo sana. Mm. Watu waliongea na kumbuka Insta Live yako moja hivi bana mashabiki wamekushambulia hatari. Hawa mashabiki mbona unasema mimi unanielewa, wananiamini, unafanya nini? Sasa. Waleza kuuliza maswali mazito. Nilikielewa sasa kama. Mm-hmm. Kwa ile page yangu ya Instagram. Mm-hmm. Sio wote bibi wanani follow ndio wananipendaka. Eh. Kwa mtu mtu anataka ku follow tu anakia pale na kachunga akiposti nikatukane. Na usiona posti na kutukana. Sasa ukishajua hivyo, ifoko na sana juu unachia tandele kwa video. Sasa hivi mimi sitakuwa na tante na yakuwa najibia mtu mwanani tukana. Mtu mwanani tukana. Bafana bana jean charger naye. Mhm. Unaona? Parce que akipo mate ile temps parce que unaona mtu anakamata tango na kamata tu clavier, telefone. Alors tu comptes on indique. Bienvenue dans concerné oui. Non, ni chance. Ni chance. Yeye ni wapi? Baadhi ya watu wamechukua tofauti. Imefika mbali mpaka wasanii wameanza kuingilia. Black Jack akasema haiwezekani msanii hajui hata kutembeza hata akili. Ni wajinga ba. Beskeli. Ni wajinga. Najua na muziki ulishinda. Unasikia? Ni wajinga, najua na muziki ulishinda. Kivipi? Unajua maisha ya leo. Mm-hmm. Ni hapa. Maisha ya leo jo kipena byako. Achana maisha ya watu wengine. Niko artist musicien mwenye siku yake na temps ya kwenda kufanya mission niko natukana mwenzangu artist musicien. Mimi niko artist mwenye napenda kanione mwingine artist musicien anaendelea. Le type Black G et je regrette beaucoup. C'est un artiste que moi je respecte beaucoup. Non. Apana que je respecte beaucoup. Ni artiste mwenye kwa na respecter beaucoup. Parce que pour le moment si me respecter tena. Niko na mwana kwa iko na mwana c'est comme si ko bizarre. Unasikia? Niko na mu respecter, niko na mwana ke ni mtu mzima. Anajua bien kama napenda mazimi nyimbo zake. Anajua sana kama napenda manyimbo zake. Kama ile nyimbo yake le babiri babiri muri piste. Wo. Na muongelea parce que c'est ni artiste ni parmi ba artiste mais fois tu as bien mon musique hapa. Na mi comment? Niko na ma hit songs za mingi. Ndoma mimi namuongelea. Mimi ingekuwa sasa ni tente moja hivi, singe kumata tente kwa kusema hata jina yake. Okay. Ni mtu mwenye kwa heshima, iko na ma hits za bien. Signe ma contrat za bien. Oui, chanson yangu ile bébé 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 ça va bébé. Ukishasikia pale mwisho pale. Aya bébé a bébé, mbona nanuna bébé. Acha ni deke, penzi lako ni li bébé. Est-ce qu'on a comme une inspiration yake? Kawusu kwa yaka ni inspiration ya. Si. Inspiration ya Black Chile. Kawusu ngeenda hivi. Takuwa sawa. Mena regrete kumbi yonekana kebile wetu ya kwa fanyaka ya kwa fanyaka unafiki. Mwai game kwa banafiki sana. Kwa yonza banafiki kwa utano na mpiga. Juhi si kumpani. Kwa kumbi mkutana yonza utambamiza. Ya sezi mbamiza. Na kufi ya kupambana na haya kupigiana wangumu nono. Shunempa. Shipenda kibile me. Tuko artiste musicien. Ah, oui, nikisema kumubattre, nikisema kumubattre, maki na mubattre mu muziki. Anaongea na mimi namjibia kiprofessionnel kikubwa. Lakini niko namheshimia. Siku tukati kauli. Hawezi kama atakuwa amefanya hivi kwa ajili ya kupatia kiki sala yako ile la gari. Kulipa nguvu hivi ile ongelewe zaidi ule. Sio hivyo. Kwa vifaa rombo haya. Afaa rombo na rombo. Okay. Kuna rombo haya. Unanisikia? Ushamtafuta kidogo muongee ile sala.
tuongee vitu niko busy, niko nimeweza kutoa kizunguzungu, niko na featuring na Dully Sex, niko nafanya kazi hivi, niko nakimbizana gari uziwe, kisha nipeti nene tena kuna tafutana mtu bana geuza habari inakuwa o champagne tukana watu wa Uyenzi. Mimi ni tukana watu wa Uyenzi. Esko na kama bafana yangu fasi yote Burundi mzima fasi ya kwanza niko na bafana ni Uyenzi. Watu okay. Wabakuelewa bien. Niliongea kuhusu Uyenzi nilisema nini? Nilisema ukiona msanii wa hivyo anakomalia Uyenzi. Sawa? Akili yake inaishia Uyenzi. Na maanisha nini? Mr. Champagne anaishi Kibenga. Niko mkibenga tuko na akili tu ya kujenga jenga manyumba. Wala Uyenzi biko na akili tu ya kujenga jenga manyumba. Okay. Toka kidogo kama naishi Uyenzi mko na kipesa ya kujenga jenga manyumba. Toka kidogo wewe unapenda kazi ni sasa tunaona unakunywa whisky kule sasa kumi whisky ndio unakuwa hivi. Unafika na hivi kidogo akili. Unaelewa? Unapata ile akili ile yangu inaanguka. Toka niji. Yatake kweli. Unasikia? Ndio mimi nilimaanisha. Esko utaniambia? Esko utaniambia chwa nitoe mfano. Utaniambia bajene vote bashene bote benye balikuwa naishi kibe nani Uyenzi bakaenda Madubai. Sasa balirudia. Esko tunaambia balirudia na ile mind. Balibadilika. Kuja na mind zingine. Yeah. Ndio maana nilikuwa namaanisha. Ulikuwa unamwambia kwamba atoke Uyenzi kidogo atembee. Aende nje kwanza. Peut-être qu'il voyage itamsaidia kitu fulani. Sawa? Hata kwa ile maakili tena ya kusema ajipatie tanga nje jibizana na ande uchukumate tuko artiste mzima mtu mzima na mtu mzima watu wanakuheshimiaka. Uandike tu mastati, ukamate tanga yako, unajikonsentre unatoa jasho mkichwa. Unaanza andika tu uko unajikonsentre. Mishipe natoka uandike tu juu ya maisha ya mwingine. Voilà. Champagne lakini si wewe mwenyewe kama Ismail hivi ni uhuru naye katupia turufu. Oui, wetu kwa kila kwaoni kama ule ngonjo busaji bona wao kimbi bona wao kimbi ah si katika hali ya kutafuta tu jona wao kimbi ah sasa kila mtu anamikaka baka jona wao utaki kwenda kutafuta kwa kila mtu anamikakati yake busazi akili chini aachane na mie alikamata muda wake mrefu alitukana DJ Pro kwa msaidia sana ule sitaki kusema vitu vingi tuishie pale c'est entre nous ali tukana fizo anekale kwa tukana fariaze anatukana fariaze yeko na niveau fariaze esha yesha afanya bi fariaze anafanya mgeme ya muziki ya brut kutafuta ba mujue au kutafuta ba watu ba muongee anatafuta kiki leo mimi na muongea vuma baba na kuongea vuma watu wa Tanzania ma Canada Kenya wapi batauliza jona ni ule utavuma tu leo vinaishia pale unakuvumisha vuma uko akili yako iko sawa. Unakimbia, sina mwambie, anakimbia famili unaenda kula njegele. Huko sawa. Moi je me bats, je suis fort. Okay. Sawa champagne. Inaonekana kwamba comment waga una mind na comments. Kwa sababu kila mtu ana hiari ya kutoa comment kile anachokijisikia. Comment vitu vinakuhusu, hapana comment maisha mwingine. Eh, comment vitu vinakuhusu. Sawa, hapana comment maisha mwingine. Sawa. Yes, aliniita kwa mkongomani. Anita mikongole. Sio aliniita. Yema ya wako wao yuko kama Ismail Mbembe. Wao yuko aki. Anasema hivi kisuko hapa wewe. Exclusive. Yule exclusive. Sio unajua sasa saa hii kama ni Mbembe. Ah. Sina kwambia kweli. Na kutenda na akiendelea. Sina bisema atifafiu. Aendelee tena kuendelea, aendelee tena kuongea byangu. Na bisema hapa aendelee tena kuongea byangu. Ndapiga simu kule kwa polisi ya Mayoti. Uya leo. Iko na familia hapa iko na na apime tena kuendelea. Siko nengo naandika mabitu ya kuandika mabitu ya kuandika mabitu ya maajabu ajabu. Achana na vile. Mimi niko kwa maisha yangu, achana na maisha yangu. Achane na maisha yangu. Sawa. Akitatu ingiliane mu maisha. Ndamuingilia mu maisha bien. Atakia hapa sasa. Oh naona. Apime tena kuongea ho, aende poste mtu ya glofu. Ndapiga polisi simu kwa polisi. Itafanya kazi yake. Sawa. Huko mtu mwaiko kule. Alibadanganya. Okay, champagne. Yatari kweli. Okay. Tuone ni wafanya kazi ni. Champagne, habari zimefika. Habari. Tuache kuongelea bale. Tutawabu tunawavumisha. Tuongee. Tuye kazi ya champagne. Kazi ya champagne. Kizunguzungu inakuja nini? Clip. Mara mimi naona unakuwa na speed sana ma video baba. Imekwaje tu hivi? Sasa na dola ipo kaka. Sasa. Unaanza ile majina mimi na tayamu mwa chanson. Kila mtu anatosha franc.
banatosha malaria kila mtu na jina ya mtu mle ndani ni $200 sa moele chanson nisikize moele chanson muko plus ya 35 non muko jina 35 kama ça les 35 personnes $200 par 35 il faut ngapi ça il faut comprendre que je suis la France ni idéologie non mais nambia wa nafama ma show nisikize non nambia wa nafama ma show Aseo hata tia misa champagne mwisho. Majisumbua bure. Wakuweke sawa. Majisumbua bure. Niko bien. Na niko sawa. Nikiuliza unaonekana kwenye mashosho sana hivi. Si ndo si maro mubaya. Kuko watu biko naua. Kuko watu wanaua muziki ya Burundi na mubijui. Leo mtavijua. Kuko watu. Benye biko naua generation ya bapeti. Banakia na matalent. Okay. Unasikia? Sasa abo muziki liwashindaka. Baka jiingiza mwa promotion ya muziki. Kumbile mabiyo kujiingiza. Plan yao ni kwenda na eliminer ba petit. Sawa. Samuel amwile vitu ambiju waki. Siku mtakia bijua. Siku wa Mikael de Misiti takia bijua. Batakia shtuka. Kumbi tukwana po muda murefu sana miziki likwana shuka. Ba petit biko bengi biko na matalan. Ba petit kama upeti madiba. Ni petit alitoma miziki za bien. Me utukesikia kukusikia ukusikia ba promota wana mo finger button. Kuko uyu mwingine kama ni nani umo ya kwa natumika na andileo. Kwa kina T-Rose wote wanani? Apeti T-Rose. Bo T-Rose kakina kuya, anyatumika sana kama leo. Siyona klipe zake za mingi, mese embo chanteur. C'est bon. Nasikia, kuko apeti bia ingi wana travaye. Bae wa Kiriku. Sini wa apeti wana travaye. Ba Dabo Jane wana travaye. Ba B-Face wana travaye. Ba nani, ba... Ba Mbidata wana travaye. Meota wana wale maevenema. Mbidata, kama alipata ima konsega pa juzi ni kwa nguvu yaki. Sawa. Me ukiona ile maevenema kubwa unaona bana mpiga kali. Kulikia artiste kutoka nje bana piga kali. Bali ndio kuna uasa muziki. Bila vitu mubijue me follow mubijue. Sawa. Bali ndio source ya kuvide muziki. Okay. Me amubijue wake. Sawa. Ambiance ya muziki ni bale bapeti. Generation ya mupya. Bapeti biko banakuya na moto. Kizazi sawa. Kizazi kipya. Kesho yake bali ndio analeta ambiance. Unamwona champagne anakaa tu chini sasa iko nakunywa tu kama ni ya mustel anakaa kwa fasi mo iko na ngala petit unaona ile petit ko dire unaona ile petit ko dire na kwenda kwa patatu ma conseil bali nusa champagne ile légende tufanye fanye sasa bali petit batatoka na biko wana mapiga makale sawa ndio sawa champagne mpaka hivi inaonekana kwamba wewe umekuwa msanii ambao umeteka sana roho za mashabiki lakini hizi mashabiki zako wengi kati ya wakike na wakiume wao wapi ni wengi ukijaribu kutazama hivi sawa naona kufuatilia sawa na nguvu ya kazi zako mimi ni msanii ambaye ni msanii sahi niko na popularité côté autre ba papa ba mama ba namuke na bakaka ba jeune garçon ba dada ba dada ya Buyenzi nabapendaka sana wosa ba dada ya Buyenzi mamoa kwa dada ya Buyenzi mamoa nisikia audio moya dada wa Buyenzi kwa tomboka sasa ngoi umesha champagne huyo Aliwahi kuniomba nikuulizage nikikuona. Mr. Champagne huwa anapaka mkorogo sometimes. Ukiona baba yangu utasema ni meti. Mimi ndio mweusi mfamilia yetu. Haki ya Mungu. Yaani wewe upe ni wako kabisa. Mimi ndio mweusi mfamilia yetu. Okay. Hivi mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Tuni maswali ya mshindi. Na kesho ndio mkanisa. Kweli. Si leo samedi. Kesho ndio kwa mkanisa. I say. Safi sana. Nikwambie wewe ulihubiri dimanche passé. Sawa. Nikwambie wewe ulihubiri dimanche passé. Naona ni na nini na chapulu na vaa nini? Nikwambie wewe ulihubiri dimanche passé. Tambi, ni kina nani? Dimanche passé mu kanisa. Balihubiri. Tujishushe. Sawa. Champagne, unapofikia sasa hivi wewe, unajisikia vizuri kwa kama unafanana na Falipupa. Bado hizi issue bado unazienjoy kuzisikia. Bien ya zamani, Mr. Champagne anafanana Mr. Champagne. Okay. Unaona kama leo kuko ba jeune generation ya mpya mingi ya ba jeune wanataka wamwambie anafanana Champagne. Sawa. Sasa bila kusema anafanana Fali bila ni ya zamani ndio kusababisha pita na wakati. Okay. Donc sitaki tena kwenda niambia vitu ya kufanana Fali. Bien sûr Fali c'est ni parmi ma artistes mimi napendaga. Ni parmi ba artistes wenye ba ni inspiré sana mu monde ya muziki. Mais
sitabakiana kusoma kinoya. Mwenye anasema nice. Namfanana si katari. Vizuri. Na mwenye anasema mimi nafanana Fally, maana mm. champagne ni boga, ni bogos parce que Fally c'est ni bogos. Uko boga. Safi kabisa. Eh, na bisi chama unaisi unaongea nakupendia nini? Unaisi madada wanakupendia ni badada. Badada. Eh. Badada bana badada bani go, sijui uh-huh. lakini kivyangu kilo mie najua sana kwa materi nyingi bana nipenda ah bana nipenda simplicity yangu uh-huh. Unajua basani wengi uh-huh. basani wengi wanajifanya bahatari na biko bahatari uh-huh. basani wengi wanapenda kujipandisha mabega uh-huh. na ile mabega kwa nasikia naipandisha na uh-huh. hayafika mwa ile level unaona anajifanya uh-huh. wadanje unaona uh-huh. sasa mie unakuta niko cool naongea na badada wote sawa na siko msanii wa kutongoza baba na Mungu bafana bafana uh-huh. unako msanii tu mfana kimwandikia kani wakiana you so beautiful. Ukona nitumiko a photo ko sexy. Unaona deja, unaona deja unakuwa na munani fana. Unao kitongoza fana, unaua muziki, unaua mondo yako ya muziki. Sasa mimi niko bia na badada na please na mimi na Selo mimi na yapa napenda kazi yangu sana. Napenda kazi yangu. Lakini Mr. Champagne bila shaka haiko single. Kwa vote vi? Bien sûr. So unaona mimi posti juu zetu kwa single. Niko single. Sina mwanamke mimi napendana naye. Mwanamke badada sina niko single. Munipende. Mwanamke wote mtanipenda mimi niko tayari. Eh kuna compost. La poste sina problem. Eh Instagram la poste pale. Kuweka mahusiano yako wazi kabisa haitakudhuru kitu. Ah poste bafana bana nataka bayue shemeki. Eh. Nataka bayue nani? La champagneño. Champagneño. La champagnana. Sasa. Tupata tu avec pour le photo. Mpata unajua tu nikwambie kitu kuhusu ile mapenzi. Unajua kama mimi champagne si ya kuwa mo relation kwanza. Kiukweli. Mie niko star. Niko bogari, niko bogari, niko akiana. Unasikia niko akiana. Nakwambia ukweli, niko akiana. Mtakataa mtasema siko akiana. Itakuwa ni bwifu tu. Unasikia? Niko akiana, niko bo. Navala bien. Pantalon wangu bien. Safi. Katiko kama kazuri. Makrani gourmet. Safi. Montre bien. Kashapoka mkazuri, mandevu wangu mzuri, tena bien. Nikikala mtu kama kimwanaume na ikala. Unasikia? Star. Najulikana watu wananipenda. Sikuwa huko siku mwanamke anza kanikatala. Mwanamke atanikatala atakuwa na yake sema no ça dépend. Unaona? Okay. Lakini mie kwa kusema ni affronte mwanamke. Bora nikuwe na mwanamke mimi najua kama ananipenda. Sawa. Sawa. Bien sûr mie kama na mwanamke kama affronte. Lakini wa design gani? Wa modele yote mimi nataka tunaiona mwanamke mwananipenda. Unaona ukipendana na mtu mwanakupenda. Iko tayari kukutetea njia yote. Lakini ukipendana na mtu mwenye wewe unapenda sana kuzidi yeye. Papa. Yakisha mbaya tu bila kudanganyana. Unaona sikwamba toka leo wakati uliposti niko single. Hakuna wanawake ambao waliku DM na kuomba mahusiano na nini? Hadi sasa. Hakuna. Mbo, unajua wana kutongoza. Bado unaingia mvipi privé sasa. Okay sawa. Lakini nasi time na mkiri. Okay, tuachane na hizo. Tupati top 5 ya wasanii wanajua kuvaa zaidi ya wenzao. Burundi. Burundi top 5. Mhm. Basani bwana yafala. Watano. Batano. Champagne nyimo hiyo jiko la kando kidogo. Wanatia mipembeni. Eh. Twende kazi. Koko Farias. Moja. Pako DJ Pro. Pako Natasha. Pako Tony nani. Subiki kidogo niko naangalia wasanii mimi na Maxi wanavalaga. Pako nani huyo? Acha nibatafute. Okay. Ivan, akina kuita na poni tebe biko mpule mama, ni tu Ivan na fala kan. Ni tai na ba zamani au ni tai tu biko mtampo le mama. Kwa sasa. Biko tu mtampo le mama. Biko mtampo le mama. Au naishi hapa. Au watatu wanatosha. Non, koko bengine wanava kwa Merisan. Merisan na falaga. Ya. Koko nani mwingine huyu? Sawa. Mwao watano, mwao wanne. Hata hiyo watano tumtupe yemo na Mr. Champagne. Tunamtia nafasi ya ngapi? Nani? Nani? Tuchukue na Mr. Champagne na wewe tukutupe hapa. Hapa unakuwa watano sawa. Lakini tuchukue mwao wote ulitaja, Melissa tumtie nafasi ya ngapi? Melissa tumtie nafasi ya ngapi? Ah, wewe Mr. Champagne tumtie nafasi ya ngapi? Mimi niko nafasi ya ngapi? Kwa kuvaa, kwa kupendeza hapa. Kwa kuvaa. Tumesema watano, Umesema wanne. Mimi nasema na wewe unaingia watano sawa. Wale wanaambao unajua kuvaa. Wewe unakuwa nafasi ya ngapi? Tazama hii list. Mimi niko wa mwisho. Sawa. Eh bana Mr. Champagne, wewe unatumia nguvu. Nakwambia John. Eh. Nikisema niko wa kwanza, bakasema sema. Watasema sana.
acha niseme yangu niko sebo yeah. Okay. Champagne kwa kumalizia kabisa simu yako ya bei kabisa mara ulinunua ilikuwa ya pesa ngapi kama unakumbuka? Sasa nataza ninunua za telefone ya bei juu hii mateknolo yangu inanisumbua hiyo. Inakuwa na plante ya jabu. Mimi nasema kweli. Kwa siku na sikia gari, sikuwa na gari, sikia sasa. Sikuwa na gari nikasema sina gari. Hivi na tayari user wafanao waliuza. Sina ngu telefone ya bei. Ndio tekno. Inanisumbua ga jabu. Inakuwa sana plante ki plante hivi. Aya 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 na ngaika. Sasa mimi na mimi ndio mimi ndio pro nipatie telefone yangu nijifilme. Kwa siku unatoa video ngapi? Kulitu video tu ambayo unaweka Insta. Unaposti tu ngapi kwa siku? Kwa siku naweza kwa siku unaposta kalimo. Mais ku Instagram kwa siku unapasha poster 3 fois. Ila video ya kuongea na posta kalimo kwa siku. Sawa. Yeah, mais inapasha kuwa accompagné na nyingine tu post 2. Sawa. Okay. Donc kwa siku ifo ni poster 3 fois ndo kawaida yangu. Tumalize kipindi. Okay. Nimeona umeposti video ya mwisho hapa nimeona mchana. Mchana tu hapa, midamida tu hapa. Nimeona uko kwenye shop flani hivi alafu ukasema namba 20, ukasema namba 20 kwa Kiingereza ni ngapi? Event. Event. Sawa, nataka kufahamu. 20 event, event kwa Kiingereza ni ngapi? Event kwa Kiingereza? Chung. 20 ndio 10. Chunga kwanza. Chunga. Sivyo kwanza. Chunga. 10 ndio 10. 10 ndio 10. 10 ndio 20. My God. Bwana jamaa mimi nakushukuru sana mzibaba. Subiri kwanza. Alishishi pale. Wewe ni ngapi? 20 ni ngapi? 20. Hey, ile nilisema mbele njoo. My God. Jamaa nisi. Yata iko. Ah, mimi siyo anglais. Musinicheka sasa juu siyo anglais. Naweza kuwa siyo anglais mais niko fort en français. Sawa. Je suis fort en français. Je sais parler français. Je sais parler français. Je suis un artiste chez nous ici on parle français. Notre pays c'est pays francophone. On ne parle pas l'anglais. Musinicheka c'est ça. Nice. Mr. Champagne, mimi nakushukuru sana mzee baba. Afu sauti yako unaichunga sana eh? Bwa kuna bali nimbe kidogo nani? Nimbe kidogo nani? Kiani kizunguzungu. Kwa watu wao maana ile kizunguzungu. Usiogopi watu wakiona emission yangu watafuta job. Nani usiogopi minute. Kizunguzungu ni nyimbo niliimba juu ya historia ya mtu. Alikuwa anapendana na mwanamke. Mais ikafika mu etape fulani. Mwanamke anakomaa la famille sasa yako na mwanamke. Ilibidi wamkamate yule mtoto wao amuoleweshe na mtu wa pesa. Wa pesa. Kumbi mwanamke lakini alikuwa anapenda sana yule kijana mwalikuwa naye. Kijana wake akapendana naye na depuis kwa watoto kwa masomo. Sasa mwanamke basi kisha anaheshimia famille. Ilibidi tu aolewe. Sasa anaolewa. Wazile fantasy wapi? Okay. Unasikia sasa anaolewa. Akajikuta mlo mbu nyumba. Iko na waza kaka kijana kila siku na mwaza. Ndio maana nilikuwa nashauria nini? Kama unaona babu nyumba mingi leo ikawi yake. Ni juu nakutaka wazazi walioleweshaka mtu, walioleshwa mtoto mwanamke na mwanaume mwenye apendi. Okay. Yanafuata franga sana afika mbu nyumba. Nakuta anakuwa jikuta ma difficulty anaanza kukuta mbu nyumba zinamufanya. Unaona eh? Okay. Ya, ndio mimi nilikuwa nita conseil doki wazazi muache watoto wapendane hiyo wapendane na sasa. Kidogo kidogo akapela kidogo. Alini acha mwenzenu na kizunguzungu. Alini acha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Unaimba wa? Safi kabisa. Sema na champagne mimi nakushukuru sana. Umetisha. Safi sana. Eh bana tukwa Mr. Champagne, tukwa Mr. Champagne leo kwa yaze vyinshi wa vyumvise yagerageje kusigura ibiri kubera muvu kwako. Vyose vyose ya bye clear kabisa. My name is a classic behind the camera Juma Jukes. Lokinene chapelale stories zose na hanyina muzisanga. Bye.